Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi. Mwaka 2004 Kenya ilikuwa mojawapo ya mataifa yaliyoathiriwa na kimbunga cha tsunami katika kijiji cha Jimbo, maeneo ya Vanga, kaunti ya Kwale. Mwichambi Kai Mtoro ambaye ni mwana kijiji alieleza simulizi fupi ya maisha yake na maisha ya kijijini humo. Kwa hakika kijiji cha Jimbo ni cha siku nyingi, cha karine na karine. Jamii ilikuwa ni ndogo sana na majumba pia mengi yalikuwa ni ya makuti, mengine ni ya udongo. Sasa kwa hakika ilikuwa sisi tukianza miradi na jamii ambayo ikiongezeka. Hapa Jimbo ama Jimbo kwa jumla ni wavuvi na ni wakulima, lakini namba kubwa ni wavuvi na wengine ni wakulima. Jamii ambayo inaishi hapa ni Wapemba, Wadigo, Wasigeju ambao tuko mpakani hapa. Mtoro na wanajamii walijitosa katika utunzaji wa mazingira, hii ikiwa ni funzo kutokana na tsunami walioshuhudia, hii ikifungua dirisha la ufadhili kutoka kwa hisani wa kimataifa, wa kitaifa, wa kijamii, yote yakilenga utunzaji wa mazingira. Tulikuwa na vikundi kama 5, Majaoni ambayo yuko Utange, alafu tukawa na Vanga vikundi 2, Magugu, Marikacha, Mambiweje Women Group, Kiwegu, tukawa tunavumilia nguvu kazi na Jimbo Environmental Group. Kwa hiyo tukaanza na miradi mpaka ilipofika mwaka 2008. Kijiji hicho ambacho kinapatikana kilomita 3 pekee kutoka mji wa Vanga kimekuwa na changamoto kadha wa kadha, hasa katika swala la elimu, japo Mtoro anasema wameanza kuona mwangaza baada ya ugumu wa muda mrefu. Hapa kuna ECD tu ambayo limejengwa kipindi cha CDF 2020 hapa. Ndio kaanza kujengwa na mheshimiwa mwingine alikuwa kitwa Zonga. Hiyo ndio kujengwa. Kwa hiyo kuanzia hapa watu wanasoma kuanzia PP1, PP2, PP3 ndio wanaenda Vanga kwanza. Wengine ni wadogo, umri ni mdogo kulingana na sheria. Sasa kuanzia miaka 4 mtoto ndio aanze kusoma. Kwa hiyo wanatembea hivyo. Na hiki kikundi ambacho ni cha Jimbo Environmental Group ni kimejaribu kuleta miradi mingi na jamii nyingi na yani mashirika tofauti ambayo yameigeuza hii Jimbo. Kwa sasa Jimbo iko na nyumba unaziona za mabati, za udongo ni kidogo sana, asilimia ndogo sana. Kwa hiyo kwa hakika miradi ndio ambayo imetuendelesha zaidi na kujuana na shirika. Anasema japokuwa sio mashirika yanayotoa misaada na kuwezesha jamii katika miradi endelevu, hali ingekuwa ngumu zaidi, wakishukuru mashirika kama vile Kanko. Wakati tuanza na hiyo shirika la East African Wildlife Society, Bwana Becha akiwa ni assistant director kule, alafu ikabadilika kwa 19 wakaanza shirika jingine ambalo ni la Kanko. Kwa hiyo Kanko na wao nao wakaingia kwa sababu walikuwa shaanza Bwana Becha kutuhamasisha na kutuendeleza. Shirika la Kanko lipoanza ikaanza sasa kutuelimisha na vile kutuelimisha mpaka ikatupatia mradi sasa ambao ni wa CDTF, Community Development Trust Fund, ambao ulikuwa una milioni 31. Hiyo grant yetu tulipoipata hapa tulipo ambao ni resource center, tukajenga, tukafanya mambo na mizinga kidogo ya nyuki, kuelimisha, tukapata exchange visit ambayo tulikwenda Kisumu. Miradi mingi tu ambayo mpaka sasa hii resource center inatumika kwa jamii, kwa mikutano. Vijana pia nao vile hatukuacha nyuma, tuko nao katika hali ya kupatia uwezo wa kuweza kuangalia mipira ama kusomeshana. Jana hapa alikuwa na training yao wakisomeshana youth ambayo ni karibu watoto 40, lakini mwanafunzi wao pia naye ni youth. Ili kuwezesha mabadiliko katika jamii, shirika la Kanko limesifiwa kwa kuhusisha jamii na hata kusaidia kutambua nafasi za ufadhili na miradi kwa makundi ya kijamii kama vile katika kijiji hicho cha Jimbo. Wale ambao ni waanzilishi na wao pia saa hii nao wamepata, kila mmoja kuna boti zao wamejiendeleza. Kwa mashirika ambayo yako hapa saa hii kuna WCS, kuna Kanko ambao ndio mlezi, kuna WWF, mashirika CDTF ambayo ilikuwa hapa, Diakone, SK Anglican Church, mpaka muda huu juzi walikuwa hapa kidogo kufanya evaluation ili warudi katika kuendeleza miradi mingine. Kuna mambo na FAO sahihi wako hapa pia vile
na small grant ambayo ni kuna state partner ambayo ni Bwana Becha kupitia Kanko. Katika siku ya kusherehekea siku ya mazingira ulimwenguni, Richard Matano Bemaronda kutoka shirika la Kanko anaeleza umuhimu wa jamii hiyo kulinda mazingira yao. Uhifadhi wa mazingira ni muhimu, hasa ukiangalia katika kijiji hiki cha Jimbo kiko baharini na kiko katika sehemu tambarare, na inamaanisha kwamba wakati tuko na vimbunga vile vya baharini kama matsunami, mara nyingi kijiji hiki huwa kinasombwa na maji, na ndio maana tunachukua muda mwingi kuweza kuelimisha jamii wakaweze kukumbatia moyo wa kuweza kujukumika katika kuhifadhi mazingira. Kwa hivyo tunaona kwamba wakati jamii itaweza kuhifadhi mazingira, wataweza kujiokoa katika majanga yale ambayo yanasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini je, ni wito gani jamii hiyo inatoa kwa serikali? Changamoto ambayo tuko nayo saa hii ni ukuta wetu ambao kuna sehemu imekatika, maji yanaingia mjini. Kuna hapa karibu sisi ni karibu na fuo, saa nyingine na maji nao yamekuwa ni mengi kulingana na mambo na climate change, alafu pia stress kulingana na hali ya upepo wa mara hii. Kuna Hidaya, mara wasikia hii jina fulani limekuja. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tuko karibu sana na sehemu za fuo, na kulingana na uvuvi ni sehemu tuko mpakani. Sehemu kubwa ya uvuvi ni Tanzania, na wale kule nako wana sheria zao. Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast. Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.